Na serikali kupitia wizara ya leba imebatilisha leseni ya mawakala 26 kati ya 700 ambao wanahudumu humu nchini. Akizungumza kwenye hafla ya sherehe ya binti wa seneta mteule Margaret Kamar na mwana wa aliyekuwa gavana wa benki kuu ya Kenya Mika Cheserem, waziri wa leba Florence Bore amesema ipo haja ya kuainisha maajenti kama njia mojawapo ya kuleta haki na usawa katika nchi za ughaibuni. Recruitment agencies karibu 700, na wale ambao wako na makosa ambayo hawajakliariwa ama hawajawahi patiwa clearance na DCI ama NSIS kwa sababu ya makosa fulani, tumewatoa kwa orodha. Hatuwezi kubali wachukue wafanyakazi kule nje kama wako na makosa. Na makosa ambayo pekine recruitment agencies wanafanya ni ile inasemekana wana transport watu kiolela. Huwa wanaita human trafficking, na hatuwezi kubali hayo. Wengine wanajihusisha pia na madawa ya kulevya. So anybody with a mistake, any recruitment agencies iko na issue, hatuwezi kubali wafanya kazi hiyo ya kuexport wananchi. So basically that is what we are doing. We are only waiting for the state agreements or the president to go to Saudi Arabia and formalize those bilateral agreements, and we continue with the process. Viongozi wa kanisa la Methodist nchini Kenya wanaopinga askofu